Na leo tulikuwa tumepanga kama bodi ya Benki Kuu ya Tanzania kutembelea miradi mbalimbali ya kimkakati, na tulianza kutembelea bandari ya Dar es Salaam ambapo tumejionea miradi inayotekelezwa pale kwenye gati ile namba 0 iliyojengwa na serikali, lakini na uboreshaji unaofanyika. Tumetembea paka kwenye magati yale yalikuwa yanaendeshwa na private sector kwa maana TICS, tukaenda paka kwenye eneo la magati yale ya mafuta, na baada hapo tumekuja sasa TRC ambapo tumepata maelezo mazuri pale ofisini. Kwa ujumla tulikuwa na lengo kwanza la kuangalia uwekezaji ambao serikali imefanya katika muktadha wa kukuza uchumi. Sababu sisi kwa mujibu wa sheria Benki Kuu ya Tanzania tunao wajibu na dhamana ya kusimamia masuala mbalimbali ya kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuangalia mapato hasa ya namna tutakavyoweza kupata dola za Kimarekani au fedha za kigeni. Sababu kwa mujibu wa sheria tunatakiwa pia tuangalie upatikanaji wa fedha za kigeni. Kwa hiyo tulipoendea kutembelea bandari, tunafahamu wanaingiza fedha nyingi za kigeni, lakini na huku kwenye TRC tutaka pia kuangalia namna ambavyo miradi hii inategemeana. Na tumepata maelezo kwa ujumla uwekezaji mkubwa ambao serikali imeufanya, na hapa kwenye jengo hili la Tanzanite tumetembelea humo ndani, tunaona kila kitu, mitambo imeshawekwa paka control rooms, tunaona mambo yako tayari sasa kwa ajili ya kuanza utekelezaji hivi punde mabehewa atakapokuwa amefika. Sasa kwa ujumla wake tunaona kwamba uwekezaji huu ni kweli umelenga kukuza uchumi, na tulikuwa tunajaribu kushauriana nao namna ambavyo aidha uchumi wa mtu moja moja, uchumi wa makampuni, uchumi wa upande wa serikali kwa maana mapato ya serikali, na hata uchumi wa nchi kwa ujumla utakavyoweza kuunganishwa ili tukuze mauzo ya kwenda nje. Ndio maana tulikuwa tunaenda paka pale Kwara ambapo kuna eneo pia la EPZDA la kukuza mauzo ya nje au uwekezaji wa kuwezesha mauzo nje. Na tunafahamu tukiongeza mauzo nje ndipo tunapopata pia dola nyingi za au fedha nyingi za kigeni. Kwa hiyo kuna initiative ambayo tunaendelea kuiangalia kama Benki Kuu kwa kushirikiana na serikali, naita ni import substitution initiative, ambao ni mkakati wa kukuza mauzo nje na kuangalia mbadala wa vile vitu tunavyo import, yani tunavyoingiza ndani kutoka nje viweze kuzalishwa ndani. Kwa hiyo tunafahamu kuna mikakati mbalimbali ambayo serikali inaendelea nayo. Ndio maana sisi kama Benki Kuu ya Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyotuunda tukasema ni vizuri tupite maeneo haya tuangalie na tuendelee kushirikiana, tuweke mikakati ya pamoja na taasisi hizi kubwa ambazo zitaweza kuongeza upatikanaji wa fedha za kigeni kwa kuongeza mauzo nje, kwa kusafirisha mizigo, lakini kwa kurahisisha malighafi zinazoingizwa ndani na mitambo, ili inapofika ikichakatwa tutakuwa tunaongeza thamani na hivyo tutapata bidhaa nyingi za kushindana kwenye soko la bidhaa la ndani na nje, na tukiuza nje basi tutapata dola nyingi zaidi.